Mjue tuko katika hatari. Mjue tuko katika hatari. Mjue tuko katika hatari. Sasa kama wewe uko na mtoto katika shule ujitayarishe. Haya ndio madhabahu leo Capital inafungua. Mjionee wenyewe vile ambavyo tumefika. Hapa ndio tumefika kama Waamerikani. Hapa na uzuri ni kwamba tuko na uhuru. Wakitembea nasi tunatembea. Wakipiga drum na sisi tunaimba. Wakipiga maneno yao na sisi pia tunasema kwamba Yesu ni Bwana. Jioneeni madhabahu. Tag a friend, tag a friend, tag a friend. Jitagie friend, tag rafiki yako. Tag rafiki akuja jionee. Wakitembea na sisi tunatembea. Wakichukua na sisi tunachukua. Hakuna kitu ingine ambao tunasema. Tafadhali jitie kama wewe ni pastor. Pastor Degwa na anaitwa aje Kiarie, Kiarie Prestige. Tafadhali kuja ujionee madhabahu. Madhabahu imefika katika state yetu na sasa ni bunge inaenda kufungua. Huu sasa ndiye mkubwa wao, ndiye ambaye anawaongoza na wamekubaliwa na serikali. Sasa ndio sisi wenyewe tujiulize ya kwamba vile ambavyo tutaendelea, vile ambavyo tutalea watoto wetu. Yeah? Haya, tafadhali tag a friend, ujionee, tag a friend, mujionee. Tuko katika Capital. Jina langu ni Ana Irungu. Mimi ninapenda Bwana na mimi nikoka. Na nimesema kwamba sitanyamaza. Sitanyamaza katika nchi yetu kiharibika. Sitanyamaza na mimi sitaogopa kwa sababu mimi yule ambaye ninaogopa ni Yesu Kristo peke yake ambaye alikufa katika msalaba. Sasa basi wewe popote uliko ujionee kundi ambalo linaendelea kufungua nini? Linaendelea kufungua madhabahu ya kishetani na tuko katika mji mkuu. Hii ni legislative center. Mjione wenyewe. Asanti, tag a friend. Usikuje peke yako. Usije peke yako. Usije peke yako. Usije peke yako. Tafadhali usije peke yako. Ita rafiki yako. Tag rafiki yako ndio mjione mahali tumefika katika Washington. Ita rafiki yako ndio UTS. Tag a friend, tag a friend, yo mjione. Katika jina la Yesu. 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 Tunakataa madhabahu ya shetani. Tunakataa madhabahu ya shetani. Katika jina la Yesu. Monica niletee huo msalaba. Tunakataa. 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 Tunakataa madhabahu. Tunakataa madhabahu. Tunakataa madhabahu. Tunakataa madhabahu ya shetani katika jina la Yesu. Tunapinga madhabahu katika Capital City yetu katika jina la Yesu. Tunakataa madhabahu ya shetani. Tumsifu Maria. Tumsifu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tusifu Maria. Tusifu Maria. Tusifu Maria. Na tusifu jina lake Kristo. Yesu Kristo ndiye Bwana. Madhabahu ya shetani.